GIZA na changamoto za maisha. Mtazame Mwokozi, yeye ndiye tumaini. Mama mchao kwa imani na kumtumaini ya Bwana, kisika Bwana huwalinda mwenyewe. Nini kitakacho nitenga na Yesu wangu huyu? Je, ni kupata ya dunia? Nilikuja bila kitu. Changamoto za maisha, mtazame Mwokozi, yeye ndiye tumaini. Mama mchao kwa imani na kumtumaini ya Bwana, kisika Bwana huwalinda mwenyewe. Katikati ya giza na changamoto za maisha, mtazame Mwokozi, yeye ndiye tumaini ya Bwana. Hawajatikisika, Bwana huwalinda mwenyewe. Yeye ndiye tumaini. Mama mchao kwa imani na kumtumaini ya Bwana, hawajatikisika, Bwana huwalinda mwenyewe. Kati ya giza na changa.
yeye ndiye tumaini. Kama mchao kwa imani na kumtumaini ya Bwana, hawajatikisika, Bwana huwalinda mwema.